sedang sakit. Kita hidup sama. Nah, by the way, ukiran dari Yesus, ukiran dari Yesus, mau berdansi. Because, I'm going to talk about, I mean, yes, I mean, after we need to repent, repentance. Shetani ndiyo anaizidi kila wakati kutushtaki mbele ya Mungu. Kila wakati, kila saa unasema, umesema uongo. Mimi nimekuwa nasema ni white lie. Mwanamke mmoja white lie. Ile uongo ya kizungu, white lie. Ile ya kujitetea. Okay? Sema tu hiyo anajitaka katika shida. Shida. Ayo sasa tupali. Lazima hiyo uongo. Ayo sasa hiyo ni uongo. Anakimbia kukushtaki mbele ya Mungu. Unaangalia mtu anachomacho mbaya. Hivi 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 anakimbia kukushtaki mbele ya Mungu. Unaweka hasira ndani mwako, anakimbia kukushtaki kwa Mungu. Ulisema usamehe, ulisema usamehe. Ona huyu jinsi anataka hasira. Unaongea alafu timu anapita. Hata mimi nasema kitu. Nasema wamemsamehe. Ah, mshtaki wao alikuwa anasemea ni timu. Ndio kazi. Unanyima mtu kitu. Na kitu anasema kai. Kitu ni yako peke yake. Hii bana hizi wao wao nasema tuna panga. Nasema hivi. Na mwenye shetani ni mjanja. Kuna dhania tu anakushtaki mbele ya Mungu. Pia nawe anakuja kushtaki Mungu kwako. Sio kama unajiona. Akila kwa Mungu ana kazi yake tu, anaanza kuzuzua dunia. Hii ndio kazi yake, kuzuzua. Anazuka mbinguni na kushtaki Mungu ndio Zuzura pa dunia? Ini nani? Nakikicha hapa. Atatoka kwa Kristo kama wewe. Na kama mimi. Mkisa ambayo umekuwa ukiomba. Umefunga. Umefasi. Umeomba, umekuja kesha. Na majibu ya maombi yako imechelewa tu kidogo. Nakwambia, wewe unadhania huyu Mungu anajali. Kwenye mwamba kwa dakilo, kama kwa wana jaji, hii mwambi alikuwasha jibu. Haujui tumine kwa mwambi yako Mungu anapika, pole kwenye kupati biga duwadu. Wewe ni mwaminifu katika huduma. Unatoa, unasafu kanisani, na bado una experience stagnation. Tupale tu. Lashita kama anakuambia, hey, wewe. Nani, nani likuambia ukisahau Mungu kuna baraka? Kuna kazi zingine kule nje. Hey, alafu unasema, hey, kama hii limeisahau for this song. Unakuna mtu alikuwa anakaa kanisani, anasahau kanisani, na watu wameguse, mungu, hapa sakuna backwards. Kumeshitina ya kilimongelesha. Alifungua sauti ya shetani. Marafiki zako wameinuka. Wamejenga nyumba, wamenunua mashamba, wana plot. Wana magari, wana flow. Benzi, wana drive, wana serve. Hii, ukipita mtu, nambia, hey, wewe. Wame, hali, wana cruise. Pasa alisema kuna gari ya kuu pale. Hii nesuwa kuna vani suti kali. Marashi leo pisa hile ukikuwa wangu unasikia. Na wea pale wana una struggle, una head to mouth. Ni head to mouth. Nye shitanya kwa masikia yako wana kuambia, this God is a liar. Huwa bariki watu.
atakwasha barikiwe. Rafiki zako wameolewa, wameoana, na wewe miaka inasonga songa tu, na songa songa tu, songa songa tu, umefika 35, umefika 40. Hii wako na watoto, wewe hata bado. Sasa nakwambia, kwanza nafunga macho. Jinsi alikuwa Yesu na tu. Kwanza kumuonyesha jinsi, anaanza kuonyesha jinsi God is unjust. Hani Mungu, hani jinsi, wengine wanabarikiwa. Wacha kwa mwingine kutoka, wanabarikiwa, wanasonga mbele, na wewe ni umeokoka. Hey! Hii, kutaka unakwambia kani, we God, we Mungu ni unjust, is very unfair. Kama angekuwa just, pia na